Kuna maguo hawalinunulia matagari ya maguo. Mimi nikakataa nikasema. Watoto mimi siwezi faa guo ya 20,000. Watoto wangu wafai maguo ya 10,000. Ndio. Tena wakarudishwa kwa duka, hata ukiuliza nani anaitwa nani? Brina. Brina yao. Saba hiyo guo ilipotelea hivyo, wakaenda wakapelekwa kwa duka wakachagua ile guo mtu anataka. Ndio. Tunaona hiyo ni kutupa tupa pesa. Yeah, na uliambiwa hii pesa ilitumwa 850,000 ya King Rosso, ulitumiwa kwa akaunti yako ama akaunti yake? Mimi si nilikuambia msiniulize mambo ya pesa, Wanjiko ndiye alikuwa na simu na ndiye alikuwa na withdraw pesa. Wanjiko ni nani? Wanjiko ni nani? Ni bibi ya Babati. Wacheni kuuliza Wanjiko ni nani? Girlfriend ya Babati ndio Wanjiko. Jina yake nyingine, jina yake nyingine ni Brenda. Brenda Wanjiko. Ah, okay. Ndio. Okay. Wacha ni mute. Sasa shosho, wa Kenya walichanga pesa yako na wa Kenya walikuchangia jio Brand Shira. Mtu yeyote hiyo pesa ni ya public, hata kwa pengine alitoa siku jana. Ah, hapana shosho, kesho tunaamkia bank mapema, twende ndakuja tuangalie pesa kama iko kwa bank. Walisema watatoa pesa. Mandi. Yeye alisema hiyo ni ya public, hata fulisa zote haitupa tupe ije. Pesa ya watu wamechangia Brand Shira watoe watupe. Shosho anataka security. Wanibeba kama nini? Na wao kiongea na wao wanakuongelesha aje? Siku hizi kitabu wewe ndio uliweka hiyo maneno yote ya kukuja hapa kukalia kwa hii kiti ya benki nikwambie mambo ya kipira. Hiyo ndio ilete fita. Ah, kwa nataka ni follow ile kesi nilianzisha ya Brand Shira. Nani ameandika details za nani ziko pale Kibera kwa nini shosho? Si ni wewe. Sasa hao kwa nataka hata nishughulike kesi ambayo nilianzisha. Hata Shira akikataa kwenda nini wewe ndio unapigiwa kwa simu hata. Shinda hapo akiniambia sijafanya homework. Na mimi hadi siko huko. Like so angalia homework ya mtoto wako kwanza hadi. Guy. Sasa huyu chatu. Acha tu. Like seriously man, comments zingine mtu mzima. Aje. Aje. Ah. Mani kasirishanga saa zingine. Hadi nimeenda kulala. Acha mimi nilale guys. Okay, Hi guys, Saseni, welcome back to our channel. Kindly kawe ni mgeni subscribe. So guys, keeping up with Chira's family. Juu wamejianika kwa media space, wanataka tu kutupia content day and night. Hii familia Chira, hii family nayo ni dramatic sana guys. I thought Chira was the dramatic one, but hiyo family wote ni dramatic. Nilikuja hapa nikawafanyia video nikawaambia aka kijana anaitwa Ian. Iano ameelekea mtindo. Anakanyanga line za Chira. Niliwaambia story. And so I guess I'm telling you ile speed yeye Ian anaenda nayo inapita ya Chira. Unaona venye Chira alikuwa na yani Ian ako times 2 anakimbia mbio tabia kuliko hata za Chira. Mumeona juzi Ian anaingia live kuandika conversation yake na shosho. Nyinyi mshaisikia Chira akifanya hivyo. Let me admit one thing. Chira alikuwa amekosa tabia kabisa. But kama kuna kitu yenye Chira alikuwa, that boy respected his family so much. So much. Chira aliheshimu sana familia yake. Hakuna siku hata moja hata alewe, hata akose. Chira alikuwa sana anafanya clout chase. Okay, we seek attention. But hakuna siku ashaitumia familia yake to get attention on social media. But this boy anakuja kuanika shosho yake, ati yo shosho anamfukuza, sio shosho anakula pesa na bwanake, hadi Ian anataja bwana ya shosho. Lakini guys, huyo shosho si mkubwa sana kuambiwe ati ako na boyfriend, ati yo sijua ana change wanaume, si mkubwa. Kama anaishi nao vijana si mkubwa, like mapenzi haina umri, it's okay, but see, I think age ya shoshu imesonga sana kuambiwe eti huwa kuna boyfriend wake amekuja kulala kwetu. Like, it's okay kama angekuwa anaenda kwa huyo boyfriend, but boyfriend kukuja kwa nyumba yake na kuna wajukuu, it looks so funny, it looks so weird. So, Ian akakuja kuanika shoshu wakigombana kwa call, wakigombana, wakirushiana maneno. And all this time wanagombania nini? Pesa Chira alichangiwa. Guys, kwa hii life kuna kitu tunafaa tujifunze. You are struggling for your family.
but before you take any risk yenye inaweza cost life yako, hebu jiulize if that family will do same for you, because some of our family members are just there depending on us, and even if tutakufa, hata wakisikia saa hii mtu mimi mwenye niko hapa maybe nashughulikia familia yangu Saudi Arabia, mimi kuna one of my family members mwenye akiulizwa Susan auliwe Saudi Arabia na ulipwe, atakubali, because yeye tu kwake akiniangalia mimi anaonanga opportunity to get money, nothing else. Some families wanatuona kama opportunity. Nivyo ndo Chira alikuwa anaonekana kwao. Mimi Chira amezikwa akakufa, venye familia yake imejanika kwa media, nikajua hata kwa nini kukaa, nikataa mambo ya Chira sipo kwake. Mimi guys nimejua. Tulikuwa tunajaji ati huyo Guka amefanya nini Guka ya Chira. Nimejua kwa nini Guka alikataa Chira azikwe kwake, because of his drama za hiyo familia. Ian anakuja kujianika kwa mitandao. Sasa Ian amekuwa hata nikatoto kingine hapo, kamekuwa tukamkora hadi babake. By the way guys, Ian ako na wazazi. Babake alikuwa anaambia babati aongeleshe Ian. Yaani kamekuwa tukurukaruka akiingia live sijui nini, hata kutembea na tuvijana huyo kijana ameanza. Ian ameanza. Apart from kupaka dai, sasa hii amekuwa hata kutembea na tuvijana. Na wanaona tu wenye kaburi ya Chira imefanywa cleansing mingi mingi juu ya kukua gay. Na ako tu hapo pia ya nafuata nyayo za kukua gay. Ako hapo anafuata nyayo za kukua dramatic za kina sijui gay tiger, za kina sijui nani magay hapo social media. Next time usikia ati unaenda Mombasa na Ian. Ndo hivyo asha kuwa complete LGBTQ. Guys, family zingine nazo tuachie Mungu tu. We, Chira alikufa familia yake ikajua ni hivyo. Mungu ametusaidia tuomoke. Familia yake ikajua ni hivyo, we will go far. Nimeshtuka guys, nimeshtuka sana kusikia stories zenye zimetokea kwa mitandao saa hii. Shoshi ya Chira akiongea na ni muongo. Na ni muongo, nimeshtukia sana hadi shoshi ya Chira anasema ati postmortem ati yeye hakujua ikifanywa, alipewa tu resort. Guys, wenye mshai maybe fiwa ama maybe ku shughulikia your member, someone close to kama amefariki, postmortem inafanyangwa either kukiwa na family, lazima kukue na someone wa familia. Either two or three. So there is no way Shushu ataseme eti baba Talisha ndo alifanyisha ile postmortem. Yani in short, Shushu anataka kuback up historia kusema, guys, historia kusema ati Chira aliuliwa na baba Talisha. And I'm surprised. Baba T amesimama na hiyo family. Mimi nimesikia vibaya sana venye baba T ameingililiwa. Nimefeel vibaya venye nimeona Sandia Punda ni mateke hadi wanambania baba T account. Ana break down in tears. Juu ya watu walisaidia na hata wao kumpea shukurani. I felt so bad, guys. Adi Ian, na wenye mnajua Ian ni kijana kadogo sana, Ian hata ajui kutafuta pesa. Ian ajui life ni nini, ajui hata kuhustle ni nini. Ian and like actually anything. Ian tu ni mtoto tu anasoma, but anakuja kusomea babati kwa media juu ya pesa ya kuchangwa. Sasa hii guys, tutakuwa na nguvu ya kuchangia mtu mwingine kweli? I know tu wengi wetu tuko na huruma na tunapenda sana kusaidia, but tutakuwa na hiyo roho ya kusupport anyone kwa media tena? If hivyo ndo family za watu zitakuwa zina turn out, tutakuwa na that sympathy ya ku support any family wakiwa na shida kweli, kama venye watu wamesimama na Chira? Are we even going to support anyone? Kama ndo hivyo mambo iko, binadamu tukue tu na utu, we tukue tu na utu juu, we ni so sad. Sad mazi. Mungu apee tu babati nguvu.